mimi ni wazimu. Wakikuyu walikuwa nafaa nini? Wakikuyu angalii maandamano. Hadi kifika kwa hiyo sheria atakuwa wakikuyu walikuwa naangalia do mjalu mawe. Mkikuyu pa simu pa tablet. Na wakisi walikuwa nafaa nini? Wakisi pa mwanamke pa pa. Lakini mkikuyu pa. Waluya. Waluya sasa ni ugali tu. Wakikuyu walikuwa naibia watu simu. Mkikuyu angali mwanamke, angali bwana. Pa! Simu. Pa! Go. Pa! Hey. Sasa, hiyo maandamano ilisaidia kweli? Ilisaidia Wakikuyu. Wakikuyu wametajirika kwa hiyo maandamano. Wakikuyu wametajirika kwa hiyo maandamano. Na Wajaluo. Wajaluo ni mawe. Sasa mawe, Mkikuyu. Pa! Unajali maandamano sasa ngapi? Hey, beshe. Walikuwa wanangoa pesa, masuti before God. Mtasikia. Unajua kuna vitu serikali inazowaambia, Wakikuyu litajirika jana. Mbaya sana, Wajaluo walibaki na mawe. Walio walikuwa wanaenda kwa moteli. Ugali. Ugali, Mkikuyu, simu, hey, basha, kipiki, waa. Ya ba, tunasema Uhuru alisema mkate ni pesa ngapi? 500! Sasa mbona anachukia Ruto, akisema unga ni 100. Kama mkate, leave alone bread. Bread was 500 in that administration of Uhuru. The bread was 500. Kwani Uhuru akisema bread ni 500, alikuwa wazimu. So wanasema bei unga izishuka. Itashukaje na Uganda ni 150? Uganda ni 150. So utaenda maandamano ya Monday na Thursday? Pengine uende. Mbona wasikene hiyo maandamano? Hata bibi yangu tutauana ama to divorce. Ya akene hiyo maandamano? Truth is truth. Ethiopia, unga ni 150. Uganda, unga ni 160. Kenya, unga is 100. Sasa, una nchize mimori. So, mesema, Wajaluo siliko bako hii maandamano. Mjaluo ni mzuri. Mjaluo ndio mzuri kwa hii dunia yote. Lakini baba ndiye anawatumia. Baba anawatumia Wajaluo. Sasa, hii maandamano, wewe inasaidia kina nani maandamano? Na anafaidika kwa hii maandamano? Maandamano inasaidia waizi. Waizi. Nani ndo waizi? Wajambazi. Jana wajambazi walitajirika. Mjambazi jana alitoka na simu. Mjambazi jana. Baba alikuwa anatumia wajambazi. Baba alikuwa anatumia majambazi. Ndio sasa baba aonekane yeye ndio bingwa. Sasa baba, baada ya baba kutumia majambazi. Sasa unajua baba kweli tu mbele ya Mungu. Baba alisema anaenda State House. Sasa unajua baba, si wajambazi walitoka saa 12 asubuhi. Wajambazi wakakuja. Wajambazi wakakuja. Baba aonekani. Unajua ule babu wina akajaribu kukuja. Sasa majambazi wakakuja. Unajua baba unekani. Unajua hata baba akusema majambazi wanaenda wapi. Sasa majambazi wakakuja. Sasa majambazi kukuja aoni baba. Majambazi wakakuja. I hope Daniel is gonna bullet.
Babu wino, kwa chakijana shisha. Tibi, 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 Tibi,